Hi darlings. So leo naenda kuonyesha au kukupa mbinu na siri ambazo unaweza ukazitumia kwenye kupaka makeup yako ya jicho, kuanzia eyeliner, eyeshadow na mascara. So let us get started. Kama umekuwa ukihangaika kwenye kunyoosha eyeliner yako au kujua eyeshadow inatakiwa ikae wapi, so hiki kitu kitakusaidia sana kwenye upakaji wako wa eyeshadow na vingine vyote vinavyohusiana na jicho. Chukua hiyo tape ambayo unaenda kuikata. Unaweza kutumia tape ya aina yoyote ili mradi iwe na kibundi cha kukibandika, au unaweza hata kutumia plasta. Naenda kuitengeneza au kuitegesha kwenye kona ya jicho langu kuelekea juu. Kama jicho lako ni yale madogo, unaweza ukainyoosha hiyo tape isipandishe, yani usipindishe kupanda juu. Mimi kwa sababu na macho makubwa ya duara, naipindisha tape yangu kupanda juu, lakini nimeanza kwenye kona ya jicho langu kwenda kupanda juu. So unaviweka upande huu na upande wa huko uweke hivyo. So hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa kufanya. Kama hauna eyeshadow primer, ambacho ni kitu cha muhimu, tumia hiyo concealer ambayo imekuzidi weupe mara 2, na naenda kuiblend concealer yangu. Baada ya kupaka, ukiblend inasaidia sana makeup yako kuwa, sehemu yako ya jicho kuwa smooth na kukaa vizuri sana. So unatakiwa ufanye hivyo ambavyo nakuonyesha. Unaiblend hiyo concealer, hakikisha imeblend vizuri, na baada ya kublend usiishie hapo. Unaenda kuset na poda ambayo ni nyepesi. Ukiset na poda ambayo ni nyepesi, nafanya concealer yako isimove, yani isiwe inasogea sogea na wala isichuje wala kutengeneza ile mistari ambayo imechuja, inakuwa kama inatoa mafuta. Ni muhimu sana kuset concealer ambayo unatumia kama primer ya jicho lako, na hii itakusaidia pia eyeshadow yako inakaa kwa muda mrefu. Hakikisha una brush ambayo ni ipo fluffy kama hivyo, na pia una eyeshadow. Kwenye kuchagua eyeshadow nikupe siri. Unapochagua eyeshadow palette, hakikisha eyeshadow palette yako ina hizo eyeshadow za poda na hizo eyeshadow za ming'aro. Usichague eyeshadow ina rangi za ming'aro tu au ina rangi za poda tu. Ukichagua hii, inakupa wepesi zaidi na inakupa wewe nafasi ya kutengeneza mionekano mbalimbali. So unatumia rangi zote ambazo ziko light, yani ambazo hazijakoza, zinatumika kublend rangi ambazo zimekolea, kublend zile rangi ambazo ziko dark. Kwa hiyo ni muhimu sana eyeshadow palette yako ikawa na rangi ambazo ziko dark na ambazo ziko light. Kwa hiyo ambazo ziko light zinatumika kublend zile rangi ambazo zimekolea. So tutatumia hiyo brush, tutaanza na rangi ambayo iko light. Rangi ambayo iko light inatumia kufanya transition au kufanya, yani kuunganisha rangi au kuziblend, kuzifanya rangi ziingiliane vizuri. So na rangi ambazo ziko dark unaitumia nje ya kona ya jicho lako, hiyo sehemu ya crease na ile sehemu ya crease ambapo pamebonyea, pameingia ndani, lakini sana sana ambayo iko dark inakaa huko kwenye kona ya nje ya jicho lako. So naanza na hiyo rangi ambayo iko light kwenye brush yangu, kwenye palette yangu, na nitaipaka sehemu juu ya crease area yangu, yani ile sehemu inayobonyea juu yake kwenye mfupa wangu wa nyusi, lakini sitoziba ule mfupa wa nyusi wenyewe, yani chini ya nyusi pale napaacha panakuwa na nafasi, lakini juu yake. Ukitaka kupata hivyo, peleka kichwa chako nyuma kidogo, utapata hiyo sehemu ya chini ya huo mfupa chini ya huo mfupa wa nyusi. Kwa naenda na hiyo rangi ambayo iko light kabisa. So kwenye palette yote tumia rangi ambayo iko light, ambayo haijakolea, rangi ambayo imefifia, ndio unatumia kufanya transition kuanzia hapo juu chini ya mfupa wako wa nyusi. So unapo blend, tumia kama vimviringo, yani unaenda kwa njia kama yani ya mduara. Kwa naenda kublend kwa njia ya mduara kama ambavyo unaona, naenda na kurudi mpaka nahakikisha imekaa vizuri. Kisha nitatumia hiyo brush ambayo iko yenyewe haiko fluffy, yani haijachanua. Hiyo inatumika zaidi kwenye kupack au kuwekea tu, yani inaenda, yani kwa sababu ni ndogo, kwa hiyo inafika ile sehemu ya crease, ile sehemu ambayo inabonyea bila kusambaa huko juu ambako umepaka ile rangi ambako umepaka ile rangi ambayo hafifu. Na hii ni nzuri sana. Kwa hiyo tumetumia ile sasa rangi ambayo iko dark, tunaanza kutengeneza kama kavi kwenye kona, kwenye nje ya kona ya jicho. Hii itakusaidia wewe kujua jinsi ya kupangilia rangi zako za eyeshadow, zinakuja zinakaa vizuri, zinakuwa hazikai tu kwamba hii imekaa imepandiana. Hapana, kila rangi inaenda sehemu yake na kila rangi inapakwa kitaalamu na kwa ufasaha wake. So napaka hiyo kwenye ile sehemu, unaweza kuona hiyo brush inapita ile sehemu iliyobonyea ya crease na huko nje kwenye kona ya jicho langu, kona ya nje ya jicho langu. Kisha nakuja kutumia brush ambayo pia imechanua pia kublend sasa vyote.
So baada ya hapo sasa, kwenye hicho kidunguli, kwenye sehemu hiyo ya dunguli au eyelid kwa Kiingereza inaitwa, kwenye hicho kidunguli naenda kupaka sasa mng'aro. Nimechagua rangi ya mng'aro na natumia brush ambayo iko bapa, naenda kupaka ile rangi ya mng'aro hapo katikati ya hicho kidunguli. Kumbuka rangi ya mng'aro huwezi kutumia kufanyia transition, yani kutumia kuzipangilia huku rangi au kuziblend rangi. Ndio maana nimekuambia ukichagua eyeshadow palette hakikisha unachagua palette ambayo ina rangi za poda na ina rangi za mng'aro. Kwa hiyo I hope hii kitu itakufundisha kitu. Tutaendelea kusoma madarasa ya makeup hapa YouTube, kwa hiyo usikose kufuatilia. Kila wiki tutakuwa tunaweka darasa moja la makeup. Kwa napaka kutumia brush ambayo iko bapa, ile sehemu tu ya kidunguli ile ambayo unaona pagumu hapo katikati. So nimepaka na jicho langu linaonekana namna hiyo. Kwa unaweza kaona rangi zilivyoingiliana vizuri, kila kitu kimekaa mahala pake, japo nimepaka rangi 3 tofauti, lakini unaweza kaona makeup bado haijawa ile na kwamba rangi hapa imekolea imekaa vibaya. Baada hapo natumia hiyo brush ambayo iko fluffy na ile rangi ambayo ya kwanza kabisa uliitumia ile ambayo iko hafifu, unaitumia na hiyo brush ambayo iko imechanua kwa ajili ya kublend hizo rangi. Hakikisha hapo chini ya jicho, chini ya mfupa wa nyusi unapaacha pawe kama palivyo. Usipake eyeshadow mpaka hapo chini ya nyusi yako, hapana. Kwa lazima pawe na nafasi. Kwa una blend, peleka kichwa nyuma, utapata sehemu ya kublend. Kwa nime blend na rangi zimeingiliana kama hivyo. Final result yangu naona iko hivyo, eyeshadow imeingiliana vizuri. Kwa hiyo hizo ndio siri na tips na tricks ambazo unaweza kuzitumia kupata eyeshadow iliyo vizuri. Kwa wale wanaoanza, hakikisha unatumia eyeliner ya marker pen. Ni rahisi sana kuzitumia kuliko zile za gel, kuliko eyeliner ya maji, kwa sababu hii inakupa wepesi, haukosei na pia imekaa vizuri, haijichafui. Naanza kuchora mstari mwembamba hapo karibu sana na mstari wangu wa nyusi. Kwa nachora kwenye mstari wa nyusi zilipojipanga nyusi zangu hapo. Nafumba jicho kidogo, kama nafumbua moja nafumbua sana, moja nafumbua kidogo. Kwa nachora hicho kimstari chembamba. Hii inaitwa tight eyeliner. Kwa nachora hicho kimstari vizuri chembamba kabisa, yani nahakikisha sikandamizi mkono. Kwa nikichora hicho kimstari chembamba, unaona kabisa nimechora pale nyusi zangu, kope zangu, kama nimesema nyusi mnisame. Kope zilipoanzia kwenye ule mstari wa kope sehemu ya juu. Kwa nachora hicho kimstari chembamba, na pia huko kwenye kona ya ndani ya jicho langu nafuatisha ile frame ya jicho langu. Nikifuatisha frame ya jicho langu kama hivyo, unaweza kaona nivuta kidogo kingozi kama hapo, then nafuatisha ile frame ya jicho langu ili kupata shape ya jicho langu asilia kabla ya kuendelea sasa na kuweka manjonjo mengine. Kwa hiyo hakikisha hukandamizi mkono. Usipokandamiza mkono itakusaidia hautojichafua, hautopaka wanja wako au eyeliner yako sehemu ambayo haitakiwi. Hakikisha unakuwa na kakio kadogo umekashika. Wanja ule wa marker pen huwezi kuutumia kama eyeliner chini ya jicho. Kwa hiyo chini ya jicho tunatumia wanja mwingine. Na hakikisha wanja ambao unatumia unakolea vizuri. Mimi napenda kutumia hizo za kuslide. Zile za penseli waga zinakatika sana, alafu unakuta zingine zinamumunyuka. Kwa hiyo natumia huo na wanja mweusi ambao ni mweusi. Kwa hiyo natumia vidole vyangu navuta kidogo ili nipate hiyo sehemu ya waterline hapo kwenye mstari kabisa wa nyusi, kope zangu za chini. Kwa hiyo kwenye hicho kimstari kinaitwa waterline. Unaona kabisa ukivuta hivyo kidogo kingozi chako cha chini, lakini usivute sana jicho. Unaona kabisa kuna hicho kimstari. Kwa hiyo wanja inabidi ukae kwenye huo ufito wanja wako wa chini. Ukipaka chini ya kope za chini unakuwa uchafu. So usifanye hivyo. Kwa unapopaka hapo inakusaidia wewe kuchonga frame asilia ya jicho lako. Kwa hiyo unakuwa hulifanya jicho lako kuwa kubwa zaidi wala kuwa dogo zaidi. Then hakikisha pia natumia ule wanja ambao nimetumia chini kuchora tena frame hapo juu, napitisha tena kwenye ile frame ya nini? Kwenye mstari wangu wa nyusi, kope zangu za juu. Inasaidia, inaitwa tight eyeliner. Yaani unachora tightly kufuatisha frame ya jicho lako. Hii inasaidia jicho lako litakuwa linaangaza zaidi, linakuwa brighter zaidi, linapendeza, yani linang'aa. Hata kama jicho lilikuwa limechoka inakusaidia. Unaweza kaona jicho la huku halina frame, halina shape, ila huku ambapo nimechora lina shape. So tunahamia sasa kwenye eyeliner, ile winged liner. Amna kitu kimenisumbua kuchora kama hiki guys, nimehangaika nayo kuliko maelezo wakati najifunza. So nikapata hii technique ya kutumia tape. Kwa hiyo hii tape itakupa mwongozo. Ina maana eyeliner yako itakaa sehemu sahihi, haitoshuka chini wala haitopanda juu. Wewe fuatisha, chora kimstari huku, usikandamize mkono. Chora kimstari chembamba, pandisha hivyo, kufuatisha hiyo tape na usiende nayo mbali sana kwa urefu ambao unaona utakufaa. Baada hapo utashusha ule mstari sasa kuja kuunganisha na eyeliner yako ya hapo kwenye mstari wa nyusi au kope zako za juu. Nimekosea sana leo, nimesema nyusi mara nyingi, but anyways I hope you guys mnaelewa. So baada ya kuunganisha hivyo, nitaanza kujaza sasa sehemu ambazo zina mapengo ili kurekebisha sasa eyeliner yangu. Unaweza kuona
utaona jinsi tape ambayo imefanya kazi kwenye kufanya eyeshadow ikae mahala pake. Ina maana sijaishusha sana eyeshadow wala sijaipandisha sana, nimetumia vipimo sahihi kwa kutumia tu trick ya kutumia hii tape. Kwa hiyo tumia tape wapenzi, especially kama wewe ni beginner na kama pia una haraka. Hii kitu inasaidia kwenda haraka bila kuja kupata zile hassle za kuanza kurekebisha na concealer na nini. Then kwenye kona ya jicho kona ya ndani ya jicho kama ambavyo unaona na refresh hicho kimstari kidogo ili kutengeneza shape nzuri ya jicho langu vizuri kama ambavyo unaona. Natengeneza hapo vizuri kabisa na ninanyosha. So unaweza ukaona sasa hapo unaweza ukatoa tape yako na unaweza ukaona wanja eyeliner imekaa vizuri, imenyooka vizuri, hujajichafua huku chini ya macho, yani eyeliner haijachafua jicho lako wala nini. So next step tunaenda kupaka mascara. Kwenye mascara mimi nimechafua eyeshadow yangu mara nyingi sana na mascara mpaka nikaja nikapata hii technique ya kutumia hiki kikaratasi. Unaweza kutumia karatasi chochote kigumu ambacho unaweza kukipata, unakiegesha nyuma ya kope zako alafu unachana mascara yako. Ina maana ule uchafu wote wa mascara zote ambazo hazitakikani zitaishia kwenye hicho kikaratasi. So hizo ndo tips na tricks ambazo unaweza ukazitumia kwenye kupaka makeup yako ya jicho. Natumai umejifunza. Follow me kwenye Instagram vivianatz.official. Kuna picha na post vitu vingi sana ambavyo vitakusaidia wote. Twende tu socialize au to chat kwenye comment section. Niambie kama umejifunza, na nimejitahidi kuweka subtitle kwa wale ambao hawaelewi Kiswahili. If you don't understand Swahili, here you are, I got your back, na nimeweka hizo subtitles. I hope you guys are gonna understand. So nimefanya my lashes zangu kope nje ya kamera. Tutafanya hizi mambo ya kope na nini kwenye video zinazokuja. Asante sana kwa kuangalia. Tukutane video ijayo. Usisahau kusubscribe. Bye bye.